Hii ni Elimu Mtandaoni TV. Mimi naitwa Michael Chalange. Karibu katika lecture ya physics. Implication. Implication of KVL. KVL implication yake hii inatuambia ni conservation, tunasema ni conservation of energy. Conservation of energy. Kwa nini tunasema ni conservation of energy? Ina implies conservation of energy. Sababu kubwa ni hii hapa. Huyu EMF, tunasema KVL unatuambia sum of EMF ni sawa sana sum of potential difference. Kumbuka EMF unaweza kudefine kwa namna mbili. EMF unaweza kudefine kama is the voltage of the source at the open circuit. Voltage of the source at the open circuit. Lakini kwa namna nyingine ambayo tunadefine electromotive force, huwa tunasema kwamba is the potential difference, is the potential difference of the source when chemical energy is converted into electrical energy. Kwamba EMF ni potential difference inayozalishwa when chemical energy is converted into what? Electrical energy. Kwa hiyo kumbe source of EMF ndani yake zina electrical energy. Source of EMF ndani yake zina electrical energy. Kama hizi zina energy na tumesema voltage ya huyu na huyu ni sawa sana huyu na huyu, kwa lugha nyingine kumbe voltage ya huyu na energy ya huyu na huyu ni sawa sawa na energy ya huyu na huyu. Sawa ndugu zangu hapo, kwamba energy ya huyu na huyu ni sawa sawa na energy ya huyu na huyu. Kwa hiyo kwa lugha nyingine huyu ana generate energy ambayo ni electrical energy, na energy yake haipotei popote kwa sababu tumeshasema voltage ya huyu ni sawa sana voltage ya hawa hapa wawili. Huo ndo maana nasema ni conservation of what? Conservation of energy. Lakini hiki ambacho tumekuwa tunaangalia hiki ambacho tumekuwa tunaangalia, tumeangalia Kirchhoff first law, tumeangalia Kirchhoff second law. Bado nikikupa hapa swali la kusovu Kirchhoff hauwezi kupata. Labda tu kwenye mtihani ukutane na swali state Kirchhoff first law, state Kirchhoff second law, labda sema implication ya KCL, sema implication ya KVL. Na kumbuka ukiambiwa state Kirchhoff laws natakiwa ustate law ya kwanza na ustate law ya pili. Kama nilivyosema bado haiwezi kukusaidia kusovu swali. Ili uweze kusovu swali la Kirchhoff unahitajika ujue principle of solving Kirchhoff question. Hizo ndo nataka tu concentrate sana, na naomba hapa uwe makini sana. Hapa ndo naomba uwe makini. Principle of solving Kirchhoff questions. Principle of solving Kirchhoff questions. Hapa ndio pakuwa makini. Hapa na kuomba ndugu yangu mwanafunzi wa kidato cha sita uwe makini, kwa sababu kama usipozijua hizi principle vizuri hauwezi kusolve swali lolote. Principle number 1. Kabla hujaangalia hizi principle, ukiwa unasolve swali la Kirchhoff lazima uchague direction of the loop. Ukiwa unasolve swali la Kirchhoff lazima uchague direction of the loop, kwamba wewe utakuwa unasolve swali lako kwa kuelekea clockwise au unasolve swali kwa kuelekea anti clockwise. Naomba nichore hapa kidogo. Kama hii hapa ndio rupu yetu A B C D. Kwa lazima uchague direction, kwamba utakuwa unasolve kwa kuelekea clockwise au utakuwa unasolve swali lako kwa kuelekea anti clockwise. Kitu cha msingi tujue, lazima uchague direction of the loop. Naomba niingie sasa principle number 1. Ikitokea mfano hili, this is the EMF, hii ni battery. Sawa? Hii ni battery. Na wewe direction yako ya loop umechagua kwenda hivi. Direction ya loop umechagua kwenda hivi, kwamba loop, direction ya loop imekuwa pointed towards the positive plate. Okay? Huyu ni negative, this is what? Positive. Hikiwa hivi, basi EMF ya hapa utaichukua kama nini? Ni positive. Inamaanisha kama voltage hapo utaikiwa 3 volt, kwenye kuandika equation wewe utaandika positive 3. Kama utaikiwa 4 volt, wewe kule utaandika positive 4. Hiyo ni sheria namba 1, uwe nayo makini.
Na hii direction ya loop hamna mtu anayekuchagulia. Anayekuchagulia ni wewe mwenyewe ndio unatakiwa uchague kwamba nitasolve kwa kuelekea clockwise au nitasolve kwa kuelekea anti clockwise. Okay? Haya. Mfano sasa betri lako liko hivi. Wewe negative positive. Wewe umeamua kuchagua loop kwa kwenda hivi. Maana kwamba direction of the loop imekuwa pointed towards the negative terminal. Towards the negative terminal. Hapa EMF yako utaichukulia kama ni negative. EMF yako utaichukulia kama ni negative. Usipokuwa makini na hivi vitu, hautaweza kusolve swali la Kirchhoff. You have to know when it is positive and when it is negative. Kwa sheria namba moja, sheria namba mbili, naomba hapa juu niandike sheria namba tatu. Kwenye namba tatu tunaangalia resistors. Tunaangalia resistor. Namba tatu yo, this is R, okay? Na this is current I, okay? Nikichukua I, nikazidisha na R, napata VR, okay? Yani voltage across resistor R, okay? Ambao VR is given by what? I, R. Sasa, wewe rupu yako umechagua kwenda hivi. Kumbuka narudia tena issue ya loop. We have to be very careful with the direction of the loop. We have to be very careful. Kwa hiyo kama wewe umechagua kwenda hivi, kwenye resistor unaangalia direction ya current pamoja na direction ya loop. Kama umeme unaelekea kule unapoelekea wewe kwenye direction ya loop, basi VR, voltage across resistor, utachukua kama negative. Kwa hiyo nikichukua I nikazidisha na R, nitaweka negative. Okay? Na namba 4, law ya 4. Kama iko hivi. R, this is I. Ukaamua kwenda hivi sasa. Sawa? Huyu hapa. Huyu na huyu wamekuwa directed in the opposite direction. Basi VR utachukua kama positive. VR utachukua kama positive. Na unavosolve swali, ukiamua kwenda clockwise, mpaka unamaliza swali unasolve clockwise. Kama utaamua kwenda anti-clockwise, mpaka unamaliza swali inabidi umalize ukiwa clockwise. Sio component moja unajaji clockwise. Unaenda component nyingine unajaji anti-clockwise. Hapo hauwezi kupata swali. Na point nyingine ya mwisho, point ya kunoti hapo, in case ukatokea, wewe hapa nimekuambia ikiwa hivi ni negative, wewe kwa bahati mbaya ukapitiwa ukaweka hii hapa ni positive, inabidi ubadilishe zote. Ikitokea hivi, kesi hii hapa ambayo nimekuambia ni negative, wewe ukabadilisha ukaweka positive, inamaanisha hizi zote unatakiwa ubadilishe, kwamba hapa badala ya kuwa positive itakuwa negative, hapa badala ya kuwa negative itakuwa nini? Positive. Hizo ndo sheria zetu, tuzikumbuke. Kama tunataka tusolve swali la Kirchhoff na tulipate, basi hizi sheria ni za msingi sana. Na mwalimu mmoja na mwalimu mwingine wanaweza kazielezea hizi principle katika namna tofauti. Usiogope. Kama unataka kusolve, unaweza ukashika hiki ambacho mimi nimekuelekeza hapa. Kwa hiyo ninaamini hadi hapo laws zile tunazijua, principle nilizozielezea tunazijua. Kama una doubt unaweza ukazirudia tena vizuri, alafu tuendelee kusolve swali. Nataka nionyeshe examples maswali mawili matatu, namna ya kuzisolve, namna ya kusolve kwa kutumia hiko kitu ambacho tumejifunza. Okay. Swali letu hilo hapo, example number 1. Calculate the current in 2 ohm resistor. Current in the 2 ohm resistor. Hapa nina battery ambayo ina 35 volts. Na umeme unatoka hapa ni I1. Hapa nina battery ambayo ina 40, it's 40 volts, na umeme ni I2. Sasa ili swali tuna bahati kidogo. Na bahati yenyewe ni kwamba amesha assign direction of the current. Ameshakwambia hapa umeme ni I1, hapa umeme ni I2. Kwa kutumia Kirchhoff's first law ambayo inasema sum of the summation of the current entering any junction is equal to the sum of the current leaving the junction. Junction yetu ndio hii hapa. Inayoingia ni I1 na inaingia I2. Sum zinazoingia ni sasa na zinazofanya nini? Zinazotoka. Na zinazotoka zinazopita hapa kwenye 2 ohm
ni I1 plus I2. Summation of the current entering any junction is equal to the summation of the current leaving the junction. Kwa hiyo kama utapewa swali ambalo haja assign hizi direction za current, wewe mwenyewe sasa unatakiwa uassign kwamba hapa labda itatoka I1, hapa itatoka I2, hapa itaingia hivi. Nitakuonyesha swali linalofuata, nitakupa example ambayo hatuja assign direction za current. Sasa hapa kwanza hapa tuna three loops. Tuna loop tatu. Hii ni loop ya kwanza ambayo loop yetu ni BCFAB. Loop ya pili ni CDEFC. Loop ya tatu ni BDEFA. Kwa hiyo kuna three loops. Loop ndogo ndogo mbili, moja mbili na loop kubwa yote kwa pamoja. Tumesema na nilisema mwanzoni ili uweze kusolve unatakiwa uassign direction of the loop, kwamba utasolve kwa kuelekea clockwise au utasolve kwa kuelekea anti clockwise. Kwa mimi ninaamua, I've decided to solve going clockwise. Kwa hiyo na solve kwa kuelekea clockwise. I'll be solving kwa kwenda clockwise. Okay? Na solve kwa kwenda clockwise. Sasa hapa tuna loop tatu, ila utasolve kwa kutumia loop mbili. Tutasolve kwa kutumia loop mbili. Ninachukua loop moja ndogo na loop yote kubwa. Ndogo na kubwa. Unaweza kuchukua loop hii au kuchukua loop hii pamoja na loop kubwa. Okay? Naanza na loop B C F A B. Na kumbuka tunaenda clockwise. Okay? Kwa hiyo hapa tumeshatumia first law. First law tumeshatumia kwa sababu tumeshajua umeme unaoingia ni sasa na umeme unaotoka. Tunaenda kutumia second law sasa. Second law tunaambiwa sum of EMF plus sum of potential difference, the answer is equal to 0. Haya, nimesema tunachukua loop yetu hii hapa. Naanzia hapa. Kumbuka direction yetu tumesema clockwise. Nachora ka direction kadogo pa hivi. Kutokana na ile sheria, ukizilifaa zile sheria nne, huyu hapa, hii hapa ni positive. Sawa hapo eh? Kutokana na zile sheria nne, nikichora kalupu kadogo cha kwenda clockwise, huyu unamchukua positive, kwa positive 35. Haya, twende hapa. Nachora pia kalupu kadogo clockwise, kumbuka I1 times 3 napata 3 I1. Nikitumia ile sheria yangu huyu na huyu, hawa na hawa ni same direction, kwa hiyo natoa negative 3 I1. Na kuja hapa, kumbuka nachola kalupu kadogo ambacho kanaenda wapi? Clockwise. Huyu na huyu same direction, kwa hiyo unachukua 2 times hiyo hapo, ila ni negative kwa sababu ni same direction, kutokana na zile sheria 4. Kwa hiyo natoa 2 alafu I1 plus I2, the answer is equal to 0. Kwa hiyo hapa unaitengeneza vizuri. 35 minus 3 I1 minus 2 I1 minus 2 I2, the answer is 0. 35 minus this and this, it's 5 I1 minus 2 I2, the answer is 0. 5 I1 plus 2 I2, the answer is 35. This is what? Equation number 1. Hiyo ni equation number 1. Twende tuchague loop yote kubwa tupate equation number 2, alafu tutasolve kwa kutumia simultaneous. Okay? Tutasolve kwa kutumia simultaneous. Loop nachukua loop yote BD, usitaje BC. Ukitaja BC maana yako utakuwa unachukua hapa kati. Sisi hatupataki hapa kati. Tunataka tunachukua loop yote. Kwa hiyo itakuwa ni BD E A B. Remember, sum of EMF plus sum ya potential difference ni sawa sana 0. Kwa na tunaanza tena. Huyu hapa loop yote kumbuka, huyu ni positive 35. Huyu ni negative minus 3 I1. Alafu tunakuja huyu hapa sasa. Hapa ukichora loop ndogo, huyu na huyu ni opposite direction. Kama ni opposite direction, basi this is a positive. Kwa 4 I2 plus 4 I2. Na kwa kutumia ile sheria yetu, nikichora hapa kalupu kadogo, huyu ni negative kwa sababu ni hii imepoint towards the negative terminal. Kwa hiyo itakuwa minus 40
Okay, sawa sana. Zero. Jiziko to zero. Kwa itakuwa, 35, negative 40, it's negative 5. Mana the 3i1 plus 4i2, ni sawa sana. Zero. 3i1, napeleka kule. Okay. 3i1 minus the 4i2, the answer is negative 5. This is question number 2. Then tunasolve kwa kutumia simultaneous. Okay? Ayo equation zetu. 5i1 plus 2i2 35. 3i1 minus 4i2, the answer is negative 5. Kwa hiyo kwenye kusolve hapa unaweza ukasolve kwa kutumia zile njia ambazo umejifunza kidato cha kwanza, kwa kutumia elimination method, it's okay. Unaweza ukasolve kwa kutumia substitution method, ama unaweza tukasolve kwa kutumia scientific calculator. On solving this kwa kutumia hizo option 3 nilizokuambia, I1 utapata 5 ampere and I2 utapata 5 ampere. Remember, swali limetuambia we have to find the current through 2 ohm. And the current through 2 ohm is summation of I1 and I2. Summation of I1 and I2. Therefore, current through 2 ohm is 5 plus 5. The answer is 10 ampere. I hope umenielewa vizuri katika hilo swali. Na kitu kimoja cha kukumbuka, sometimes unaweza ukasolve ukapata I1 negative, au ukapata I2 negative, au ukapata current zote negative. Usiogope. Jibu kuja negative mara nyingi sana yanatokea katika maswali ambayo haujapewa direction of the current. Kama swali ameshakupa direction ya current kwamba I1 inaenda huku, I2 inaenda huku, mwalimu akipata jibu positive na wewe lazima upate positive. Mwalimu akipata jibu negative na wewe lazima upate negative. Kwa nini? Kwa sababu tayari direction zimeshakuwa assigned. Lakini kwenye swali ambalo direction of the current hazijawa assigned, unaweza ukajikuta ukapata sign tofauti na mtu aliyetoa hilo swali, kwamba jibu kule kama wewe uliweka hivi, uliweka umeme unaenda huku ukapata jibu negative 3, inamaanisha mtu ambaye ameassign umeme kwenda huku yeye atapata positive 3. Kwa hiyo sio kwamba utakuwa umekosa, cha msingi hapa tunaangalia tu. Okay, mimi nilipata positive kwa sababu mimi umeenda huku. Wewe umepata negative kwa sababu umebadilisha direction of fact of the current. Lakini shida inakuja ni kwamba direction ukienda hivi jibu ni positive. Na wewe direction ulipatia hivyo ukapata jibu negative, hapa ndo utakuwa umekosa. Kwa hiyo direction mtu anaweza kupata positive au negative depending na hizi directions za current jinsi zilivyo. Na ikitokea current moja ni negative, current nyingine ni positive, na unaambiwa utafute current ya sehemu fulani, na katika hiyo sehemu current ni I1 plus I2, unatakiwa ujumlishe na negative hivyo. Do not omit or neglect the negative sign. Utajumlisha hivyo I1 na I2 pamoja na negative yake. Naomba tuangalie example number B. Unaweza ukasubscribe katika channel yangu ya YouTube Elimu Mtandaoni TV. Vile vile napatikana katika Instagram, Facebook na Twitter kwa Elimu Mtandaoni.